Sisi wa Samburu tumesema, atuwezani na vita, atuwezani na siasa. We have a lot of challenges kule Samburu for us to be fighting na kupigania siasa. Tumesema tutasupport government agenda kule county. Na tumesema pia mheshimiwa rais tutasupport governor wetu pale. Ile wakati tulikuwa tunachagua speaker mheshimiwa rais, I think Jubilee tulikuwa the majority. Lakini tulichagua speaker wa government. Tukasema atuwezani na vita, tukachagua speaker wao na tukasema tutafanya kazi pamoja.